mtu anaanza kufanya hivi tuko kwa barabara. Anaanza kutembea kama ng'ombe. Na kwanza kutembea tukajaribu kumuuliza wewe nini shida ni nini? Aongei, amenyamaza tu. So vitu kama hivi. Vijana wenzangu, tujianze tujitenge na vitu kama hivi. Tusijiuze na vitu jitume. Tujifanyie kazi sisi wenyewe. And location tumepoteza mang'ombe site. Huwa tunapata ng'ombe mbili mechinjwa juzi ng'ombe ingine ikachinjwa tena kwa mkia ya aramisi ng'ombe tena zimechinjwa na hatujui wale watu ambao wanaichinja. Lakini mwenye ng'ombe alisema ile kitu tutafanya wacha mimi niende paka ukambani nikirudi mtakuonea. Ndio alirudi ndio sasa tunaona mtamari kwa anakula nyasi na aongei tena.